Asante sana Gladys, ninafaa tele kuwa hapa kuzungumza na wale wanaosikiza KBC sasa hivi. Na la kwanza ni vizuri kwamba ugatuzi unazidi kuenea, na kongamano kama hili lao la kila mwaka, nasikia sasa itakuwa kila miaka miwili, linasaidia Kenya nzima na dunia tuseme kuangazia kiundani mambo ya ugatuzi Kenya, kwa sababu ugatuzi umebadilisha uchumi wetu, umebadilisha hali ya siasa yetu sana. Na kuangazia hili kongamano linaloangazia mambo ya mazingira, mambo ya ubadilishaji wa wanasema hewa, climate change kwa jumla, hilo pia ni swala la kipekee kwa sasa kwa dunia nzima, kwa sababu ni kitu ambacho kitaguza karibu kila mtu, na kwa wale ambao wanaguzwa wanyonge ndio wataumia zaidi, kwa sababu hao ndio hawana nafasi ya kutosha kubadilisha maisha yao kwa hali na njia ambao inaweza ikawasaidia wabaki walivyokuwa zamani, ama waboreshe tena maisha yao. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasimamia ugatuzi kuchukua muda wao kuzungumzia hili swala, kulifanya swala la kongamano nzima, ni kitu cha muhimu.